Onti anyamirani go omobunke o kitutu masaba klibo gisairo Ritkulele labaga kuigora chia bisi chia bagambia sechinseme chia senchiremo yogo kinia obo koreri Anina sensemo yomurendi chia bisi chia bachiko yura sensemo ya omogonchoro na baigo chiria chia ist kitutu Kati ya bara ya banyara kwa wikira na asume go yo no morijo no komishuna buoro gongoru wanyansa flora umoroa Oyo boigo nyara kobaga kuri irenga na chikobaga kubwatira na amone chi serikali go se serikali e county Nyamira riko ne kingo bolendi kwanyara kobogo tingiwa a sense mino nya chinga kiecho ni go cliff boigo nyara kobaga kuri ira nga abisi ya ne chikobaga ko gendera go ikirania chira chia magendro e chenya ta kobaga kuri ira ba menye be constituency ya chinga ki chi campaign asomuro bero yoni wa siasa chomo chokero ka boigo chia bwata inse ase abarai bagania Uchika weki gambiro kwe wa useko bugati wa mnatukumani wano murike itikoro wa seka untie Nyamira Paul Kapokara. Gago cha kirimeji nsamuchiri chumo gonchura sa igorechi ya visi chumo chief. Ejujira atukunyara kubachigo tumeka muna wa gambi kuruwa sora gongoruo. Nigo, maiga ya ina inde anyara kubaga kuigorechi ya visi chindeme ya chinsamuchiri cha East Kitut imeye sub-county area ya Masaba North. Kwane kirekyo niko gisaira gendere kwa baga kulira nganachi kunyara kwa baga kugendereria ama gendere una yuwa sechi location chansi Meye bunga ya bukitutu wama sababu nenchire ya moyo kubato ya wanainchi kuruwa soko nyorobo koreli buwabaga mbi Hapa ndani kuna ofisi ya chief, assistants wake na ACC wakati anaona leo anataka kukaa hapa karibu na East Kitutu ako na mahali anaweza kukaa Hawa ni maafisa ambao wanatupatia services muhimu sana. Hatuwezi kuwa tunaenda kuona kwa manyumba yao. Chief wetu tafadhali. Tusije tukapita hapa tukapata ofisi haina afisa hata mmoja. Nomujiga wekeranwa mo no regional commissioner kuruwa sorogongorwa nyansi motuvati Flora Moroa. Ukwane kere kio ni gomoroa gendreka waka kubabuli ya bamenye kuruwa sumo chokero kakuchikunyara kwa wakwene kia omulembe. Asa gendera kwa baga kubulia abarai kunyara kwa baga siku kuna chakua nyara kwa baga kubwato kwa moneke gambiru watu wamesema kama sheria imesema vile imesema tufuate hakuna mambo ya kupigana pale kwa hivyo tudumishe amani sisi kama wale ambao ni watumishi wenu katika kitengo cha usalama tutahakikisha ya kwamba mambo ambayo yanaendelea katika ile soko yameendelea kwa hali ya usalama. Ningana boigo yanyara kobage kwa igwa koboko amono mujumbe Clive Mbanegisero oyuboigo obuliri abarai kunyara kwa bakubwatia Richiko. Kesi iliamuliwa na koti. Sisi tunasema wacha kila mtu atii uamuzi wa koti. Na kama hujafurahishwa rudi pale kwenye koti kubwa toa malalamishi yako. What we call appeal. Kulingana na mnumo MC Borogongo bweli ko mumus Kenya mbega gisesa. Nere ni gasingire na kwani alichi ko kwati kwa sibuga asiuri ngali tukulialero ni ko babekire kina kende. Yuko ni ko batanga egati abara ya bagende to kutyo terelia libererero lyo lyo muchokeroka. Ebiri ni mtu saidie sino. Mmoja usaidie 24 report orders. Baada ya vita ilitokea Friday na leo. Siku ya leo Madam Bridge na commissioner Tumerudi tena kotini kuandika konde kwa report simba rati ashiku ashtakiwe. Yeah. Yugo yugo yukuranua mnumo county commissioner we county ya Nyamira Sereta Erasta Zimboi. Nigage ndre kwa baga kukikili ya ubo tumiki wa maruwa tanche iri kuruwa soro gongoruiga. Asaburira baga ambia baga kubwata na gune nchira ya mayogo kora ama ruwa jaiga tanche iri kuruwa se orgongorwe county ya Nyamira. Kata huu kienda kuitisho wa 200 kale kotini. Nikatusaidiaje na wenye mnakunywa bure na tahadhari kidogo pia wakati tunakausha majiko kuna possibility ya kwenda kukoroga vitu zingine mbaya utakorogewa meza na utakunywa na utawaga Mijiga ya magendro buna ajaiga ni go omosike klefu mpanegi saira lire irenga na igara chukunya raka wakako jigendro lia stinsemo a oime ye bunga ya bukututu buwa masaba unenchire ye mo yogo ikirene chira chiri awa jirete chinga ki chechi campaign Bariba colleges and university Ebe sakonya na kanyete kuru treasury na rondo che asoi. Fund manager noche na ga asaine ngo baba angerare chicha kingoro siare abana banyo ba so. Ega je ata kire ga manje mata yeri. Ginko report rige tasini kia uwanje teki andizi TV kuruge gasti nsemechi ga chia ebunga ya kitutu masawa imeye county ga Nyamira inchi gongurukwa polikapu. Okara.